Ndio. Uchichaga kwa nini re niko na furaha? Ni kwa sababu nimekuja chachi. Ndio. Kidaga akanituma niwafudiche dio leo nigepeda tuagerere goma goma ni nini kuna aina nyingi za goma lakini leo nigepeda tuagerere tatu dio aina moja ya goma ni goma ya kugoma dio nimegoma staki kazi dio Abaya ni agoma dio ile goma ya tutu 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 dio pia kuna goma ingine abaya ni goma mfano katika chentenchi kama walishukua mawe na kugoga TV babake akamuuliza tawe na goma dio Kuna aina nyingi za music lakini leo ningependa tuogelele Lega Rhythms ni nini? Leo ningependa tuogelele aina tatu za Lega Rhythms abaya moja mtu akiiba lakini sire kuiba kushukua baada ya kuiba ndio mtu akiiba lazima uonyeche na ucho hiyo ni kama hii ndio Ningependa tuogelele ukari. Ukari ni nini? Kuna aina mbili ya ukari. Kuna ukari ya asira, lakini kuna kwa waruya, kuna ukari ya shakura. Dio. Na kama kasi ya siada Wago yari kuja shashira, rafu, rama ya duku duku.